mtazamaji wa chaneli hii ya Jiva Kasigala Kagoma, unaendelea kuangalia kazi zetu, na hii nyumba nimekuwa nikiposti mara kwa mara ili muone maendeleo. Maendeleo ya kazi tunazozifanya. Kama nilivyoelekeza kwenye video iliyopita, hii ni silinda ambayo imejengwa, naona unaziona hizo step, ina step ya kwanza, ina step ya pili, na step ya tatu ndio inayotengeneza silinda. Kwa hiyo tunafanya kazi hivi, tunaendelea. Napenda tu niwapostie wateja wangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa ukaribu zaidi, wajue kinachoendelea. Tunafanya kazi kwa bidii na kwa kujituma pia. Leo tunamwaga linta, na linta yenyewe kama mnavyoiona ni ya single. Nikisema ya single, yani ni ubao mmoja, tofauti na zinavyokuwa double. Mara nyingi Dar es Salaam tumekuwa tukitumia double timba, lakini hapa tunatumia single timba. Double di timba zinakuwa ni gharama kidogo, unajikuta ukilijaza lile box, gharama ya ujenzi inakuwa kubwa. Ndio maana mara nyingi mimi nawaambia, mimi natumia gharama ndogo za ujenzi, lakini kitu ninachokifanya kinakuwa ni imara sawa sawa na yule aliyetumia gharama kubwa katika ujenzi. Kwa hiyo ni single timba, ile inatumika double di. Double di ni mbao mbili zilizoungana zinazotengeneza inchi 10. Pili hapa tunatumia inchi 8, inchi 7. Basi tunamwaga na nyumba inakuwa salama. Mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ninazidi kuwakumbusha kwamba tujenge ujenzi wa gharama na watu wamekuwa wakishindwa kujenga kwa sababu ya vitu vingi. Sawa, maengineer wetu wamekuwa wakituelekeza namna ya ujenzi, namna ya kujenga kitaalamu, ni sawa. Lakini sasa maengineer nao waangalie mazingira tunayoishi na hali zetu. Mtu huwezi kutaka kujenga slope unaambiwa sijua uandae mbao sijui zenye unene gani. Kitu ambacho akiwezi maskini. Tusipo bana budget, tutajikuta tunarudi tena kwenye nyumba za nyasi ambazo tumeshatoka. Kwa hiyo tujaribu kuwasaidia, na washauri mafundi wenzangu, tujaribu kuwasaidia watu kwa kufanya namna ya kubana budget ili watu wafanye kitu kizuri lakini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo huyu mwenye hii nyumba nilimuelekeza, nikamwambia hii nyumba itaenda kwa gharama nafuu na mambo yatakuwa mzuri. Na naona maendeleo, anafurahi yeye mwenyewe. Naona nilipigiwa hesabu mamilioni mengi, lakini pesa za kawaida ni nyingi, lakini tofauti na alivyokuwa amepigiwa hesabu na watu wetu hao wanaojiita ni wasomi. Kwa hiyo si wadharau, lakini wajaribu kuangalia hali halisi za maisha ya watu, kwamba hali zao zikoje. Tujenge kulingana na hali. Kama eneo linaruhusu, naweza likastahimili, tujenge kulingana na mazingira. Kama mazingira yanastahimili material ya kawaida, tuweke material ya kawaida. Kama mazingira yatastahimili material ya gharama, basi sawa. Lakini kwa hali ya kawaida tujaribu kuwapunguzia wananchi. Kuna wananchi wamekuwa wakilalamika gharama za ujenzi zimekuwa kubwa, mtu anapigiwa hesabu kubwa, simenti nyingi sana, sijui ili iweje. Kwa hiyo mimi nafikiri jabuni labda hebu jaribu nitafute, fanya kama kujaribu, nitafute nikufanyie kazi uone, je, huyu anachokiongea kipo sahihi. Wewe fanya kama majaribio, jaribu kama nijaribu kumtumia huyu fundi nione. Wewe jaribu, tutakufanyia jambo ambalo litakufanya usitusahau kabisa. Naendelea kuasisitiza mtandaoni, kuna watu tumejitoa kwa ajili ya kufanya matangazo ya kazi. Kwa hiyo usifikiri kila anayefanya kazi mtandao, anayetuma clip mtandaoni ni tapeli. Sisi tunajielewa na tumeamua kufanya kazi kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu. Kwa hiyo mimi kazi ya ufundi naiheshimu kwa sababu ndio inanifanya familia yangu ishi pamoja na watoto wangu. Kwa hiyo najua mambo yatakaa vizuri. Karibuni sana na ukitaka namba ya simu, unaweza ukatafuta clip nyingine, utakuta kuna baadhi ya clip nimeweka matangazo na nimeweka namba zangu za simu.